Ito kwako na Airtel 4G. Kinye, kinye, nilikwambia chuma kishiko hivyo. Angalia huko, kile shiko hivi. Ehe, moja, mbili, tatu, twende. Moja, mbili, tatu, nne, safi, tano, sita, saba, nane, twende. Tisa, kumi, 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 93.7 EFM Dar es Salaam. Muziki unaongea. Ripoti ya leo, maoni. Alhamisi ya leo, msikilizaji, tunapata nafasi ya kusogea mbele zaidi katika ripoti ya leo. Katika msimu huu ambako tuna mkasa mkubwa wenye mafundisho makubwa na kutukumbusha pia mambo mazito sana kuhusu maisha wa ndugu yetu anaitwa Alex. Asante sana kwa kunipa nafasi ya kuweza kunisikiliza ikiwa ni siku njema ya Alhamisi ya leo. Mimi naitwa Veronica Franki. Karibu sana. Na kuna mahali tulikuwa tumeishia siku ya jana tulikuwa tumeishia pale ambapo ndugu yetu Alex akitueleza, anasema mpaka sasa hivi anahisi akili inavurugika. Na anasema tayari ameshachukua fedha zote benki na amepeleka kule Kilingeni, na huku ameambiwa dua inaenda kufanyika maalumu kabisa kwa ajili yake, na yote hii ni kukamilisha lile zoezi la kuchukua fedha zote. Na aliishia pale amepokea simu kutoka kwa mama yake mzazi, na anasema hakuweza kuzungumza naye mama mambo mengi kwa sababu alikuwa na safari kwenda Kilingeni sasa akachukue zile shilingi bilioni moja na zile fedha zake ambazo alizichukua benki ambazo ni milioni 81. Alex anasema basi niliweza kuyafanya hayo. Alex anasema haya ndio yale yaliyokuwa kiendelea kwenye maisha yangu. Karibu leo tuyafahamu mengi zaidi, nini ambacho Alex anataka kusema na sisi kama jamii. Karibu tuyasikie na tujifunze kupitia yeye. Asante kwa hisani wetu ambao ni Airtel Tanzania. Yes, Airtel Tanzania ndo habari ya mjini zaidi, na izungumzia Airtel Super 4G ambayo ina kasi zaidi. Na mimi nikwambie sasa hivi ukibadili line yako kuwa 4G unapata zawadi yako ya GB 7. Hizi ni bure kabisa kwa mtumiaji wa Airtel Tanzania, na ambazo utazitumia kwa speed ya Super 4G. Na sasa hivi ukihamia Airtel na smartphone yako, basi unapata zile double data, na hii ni kwa miezi 6, na hii ni kila unaponunua bando la internet ambayo utaitumia kwa speed ya Super 4G. Sasa mimi nikwambie, ukitaka kufanya kazi zako kwa speed zaidi, tunahamia Airtel Super 4G. Ukitaka kuperuzi peruzi kwenye mitandao ya kijamii hakuna kukwama wala mikwaruzo, tunatumia Airtel Super 4G. Ukitaka kudownload kuupload kazi zako pia unatumia Airtel Super 4G. Hii na kasi zaidi, na hii inakufaa sana, hii Airtel smartphone network. Haya msikilizaji, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel zetu ukatufuatilia pia. Usisahau kusubscribe, pia ingia kwenye YouTube channel ya Veronica Simulizi. Pia kwenye Indigito unaweza kupata mikasa hii na ukaendelea kujifunza. Na kikubwa zaidi, usisahau kuweza kushia na wengine kuhusiana na hiki ambacho tunakieleza katika ripoti ya leo. Tunapozungumza ripoti ya leo ni maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, na ndugu yetu Alex anashia nasi haya ambayo amepitia. Na Alex anasema, nazungumza haya kwa uchungu mkubwa sana. Nazungumza haya kwa sababu naamini kuna kijana kama mimi ambaye alikuwa amepambana kweli kweli katika ndoto zake ananisikiliza. Nishauku yangu anisikie, naweza nikamsaidia kitu. Alex anasema, sasa hivi ninapozungumza na wewe akili yangu naona imechanganyikiwa kabisa. Alex anasema, yani sasa hivi ninawaza shilingi bilioni moja na ile fedha ambayo niliweza kuchukua benki na kuweza kuipeleka kule Kilingeni. Nimeambiwa sasa nienda kuchukua fedha yangu. Kwa hiyo nimepigiwa simu nikachukua fedha yangu. Alex anasema aliweza kukutana na Athumani. Athumani akanisihi sana kwa maneno haya. Akaniambia, Alex, nimekupambania sana. Naomba usinisahau katika ufalme wako. Najua sasa hivi unaenda kumiliki hizi fedha. Naomba hata simu yangu usiache kupokea. Nakumbuka nilicheka nikamwambia Athumani, naizaje kuyafanya hayo? Umekuwa daraja kwangu. Naizaje kuyafanya hayo? Nikamwambia Athumani, wewe ni mtu mwema. Mtu mwema sana. Kaniambia, ndio hivyo, lakini usinisahau. Nimewafanyia watu wengi wema sana katika maisha yangu. Lakini wako wanaokumbuka, lakini wako ambao wamenisahau kabisa. Lakini ndio hivyo, kama ambavyo kuna msemo unasema, tenda wema nenda zako. Sina namna, lakini nakuamini Alex, siwezi ukaniangusha. Nikamwambia usijali.
Alex anasema tulitoka moja kwa moja na kuenda mpaka kule Kilingeni. Tumefika Kilingeni nina shauku kweli ya kuweza kupokea fedha zangu. Na tukaweza kumkuta mtaalamu na mtaalamu tulipomkuta akanipongeza akasema hongera bwana. Naona mambo yanakwenda vizuri. Naona leo unaondoka na mzigo wako. Nikabaki nikitabasamu. Akaniambia leo ni siku ambayo Alex unaenda kubadilisha maisha yako. Utatushukuru sana katika maisha yako. Kwa sababu wewe unaenda kuwa tajiri. Usitusahau. Nikatabasamu nikamwambia siwezi kwa sahau mzee. Aliweza kuniambia na Alex unaenda kuwa kiongozi mkubwa katika nchi ya Tanzania. Naona level ya ubunge unaanza nayo. Nikatabasamu huku nikifurahi. Akili yangu inatamani kuweza kubeba ile boxi la fedha niweze kurudi nalo moja kwa moja nyumbani na kuangalia michakato ya kuweza kuweka fedha hizo benki. Alex anasema mimi huja Kilingeni hapa. Alex anasema lakini mimi sio peke yangu nakuja Kilingeni. Kuna kitu niliweza kugundua. Mimi ninapokuja hapa ninapangiwa muda. Utakuja muda fulani. Lakini kuna muda mimi kwa sababu ya kielele changu nimekuwa nikiwahi eneo la tukio. Nakumbuka kuna siku moja nimewahi eneo la tukio, nilimkuta kijana mmoja naye kama mimi akiwa mpaka gari nje ya kile kilinge. Gari nzuri, kijana mtanashati, inaonekana na yeye ni mpambanaji, anafanya kazi zake na shughuli zake, na yeye pengine anapambana kama ambavyo na mimi napambana kwa ajili ya kuongezeka zaidi na kufanikiwa zaidi na vitu kama hivyo. Sio hivyo tu, nilikuja mara nyingine niliweza kukuta magari pale yako kama matatu yako pale Kilingeni. Niliweza kuyakuta hayo pia. Kwa hiyo kupambana kufikia ndoto, mafanikio, kila mmoja na siri yake na njia yake. Na mimi nimeona kama wengine wanafanikiwa, wanamiliki shule kubwa na wamepita kwenye njia kama hizi, kwa nini na mimi nisipite niweze kufikia mafanikio? Kwa leo naenda kuchukua mzigo wangu. Niambie furaha niliyokuwa nayo. Bilioni moja na hizi fedha ambazo nimezichukua benki, nini kinaenda kufuata? Nakumbuka kaniambia mpaka sasa hivi una mpango gani utakapochukua fedha hizi? Aliweza kuniambia huyu mzee. Nikamwambia kwanza nimeshatafuta dalali wa kuweza kunitafutia eneo. Sitaki chuo changu kiendelee kuwa pale. Nataka nihamishe nipeleke eneo lenye hadhi yangu. Akaniambia vipi kuhusu usafiri? Nunua gari ya hadhi yako. Nikamwambia yani mbona nishafanyia kazi hayo, nishaenda yadi. Nimeweza kuiona gari ya ndoto yangu. Nafikiri baada ya muda mfupi kutoka hapa nitamiliki gari. Akaniambia cha msingi usitusahau Wathumani. Nikamwambia siwezi kwa sahau, nyinyi watu wema sana. Akaniambia basi tumeshakamilisha hayo, lakini lazima tuweze kusikia mzimu unasema nini, kwa sababu sisi tunachojua kila kitu kimekamilika, hebu tusikie mzimu. Alex anasema basi ulikuwa ni muda wa kuweza kusikia mzimu unasema nini. Zaidi mzimu uliweza kunipongeza maka sasa hivi na takiwa kuchukua fedha, lakini akaniambia Alex mzimu wako ni mkali sana. Akaniambia Alex wewe unahitaji kutengenezwa sana, kwa sababu mizimu yako haitaki uchukue fedha zote. Inasema utakapochukua fedha hizi zote utaenda kuchanganyikiwa. Tunajikuta na bila tukope fedha nusu. Mzimu ndivyo ambavyo uliweza kusema ya kwamba nitapewa pesa nusu kwa sababu mizimu yangu inakataa kuchukua fedha nyingi. Nikaambia kwa nini? Kwa nini si mlisema mnafanyia dua? Ya dua hiyo haijafanya kazi. Wakaniambia tumekesha tunafanya dua siku tatu. Na yote hii ni kwa ajili yako Alex. Lakini kuna maelekezo ambayo utapewa. Pengine unaweza ukaifanya mizimu yako na yenyewe ikaridhia na hizo pesa ukapata. Nikaambia niko tayari. Niko tayari, ongeni na mizimu yangu mjue kwa nini nakataa, nataka nini sasa. Na kwa namna gani naweza nikachukua hizo fedha zote nini sichanganyikiwe kama mizimu yangu inavyosema. Nakumbuka ile mizimu ikasema unachotakiwa kufanya kitu kimoja Alex. Mizimu yako inataka kila kitu uanze kwa upya. Kila kitu chako kianze kwa upya. Na wao ndo waanzilishi wa maisha yako. Na wanasema mizimu yako utakapoiachia yenyewe kama waanzilishi wa maisha yako, ndipo ambapo wataweza kukukontrol na usiweze kuchanganyikiwa baada ya kumiliki hizi fedha. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuchukua kila kitu chako ili uweze kuanza kwa upya. Uikabidhi mizimu yako. Hii sasa tunazungumza kwa habari ya kuikabidhi mizimu yako, sio habari ya mizimu ya babako. Nikasema kitu gani tena? Mbona mimi sasa hivi sina chochote? Naweza nikakabidhi mizimu? Nikasema inabidi uende kwenye kaburi ya babako. Na hautaenda peke yako. Utaenda na wataalamu hawa mpaka kwenye kaburi ya babako, na hakikisha utakapoenda huko hakuna mtu yeyote atakayekuona ukielekea huko. Mtaenda mpaka kwenye kaburi hilo, mtafanya
taratibu ambazo mtapewa na mwisho wa siku mtarejea na hapo sasa utapokea fedha zako. Nikasema sasa mbona sina fedha? Nakumbuka yule mtaalamu akaniambia usiambie hivyo mizimu. Na basi yule mzimu ukawa umenyamaza. Mtaalamu akaniambia Alex, haya ni maisha yako. Pambana mpaka tone la mwisho. Uondoke na hizo fedha. Hivi ni vikwazo tu vidogo vidogo ambavyo unaweza ukavitatua. Nikasema sasa nifanyaje? Embo nieleze nifanyaje. Nakumbuka Athumani akasema, akaniambia kuna fedha na kama tunasafiri hapa na kwenda huko, ina maana pia utahitaji utoe sadaka kwa ajili ya mizimu. Hasa kama huna fedha, tutaenda huko kwenye kaburi, sadaka utatoa wapi? Nikamwambia sina kitu. Akaniambia uza kitu kwa sababu pesa yako ipo. Na Athumani akaniambia uza gari. Nikamwambia gari nitapata wapi mteja wa haraka haraka? Nichukue hizo fedha jamani, ni kwa sababu sasa hivi nimeshaanza kupigiwa simu kwa shule, walimu wanadai mishahara, kuna mambo yako vizuri kwa sababu hakuna waendeshaji wote wanaendelea kwa sababu fedha inatakiwa, na mimi fedha zote ndo nimezileta kukilingeni. Nakumbuka mtaala makaniambia relax, usiwaze, utawalipa hata double mishahara yao hao walimu. Tulia tukamilishe kwanza hili, tusikie mizimu inasema nini. Mizimu yako haijatulia, inahitaji ifanywe kitu. Tufunge safari twende mpaka kwenu. Ripoti ya leo umaoni. Alex anasema ni mimi kwetu ni Urambo huko. Kwa hiyo nitapaswa kutoka hapa Dar es Salaam kwenda mpaka Urambo. Na niliambiwa haiwezi kusafiri kwa magari ya public. Mtaalamu anasema hawezi kusafiri kwa gari la public. Anasafiri kwa gari private. Na lazima niweze kuondoka na Athumani ambaye mtu nimeanza naye toka mwanzo. Sasa hamna namna. Nakumbuka nilikubaliana kwa mgoja basi nitatafuta mteja. Tatafuta mteja alafu nione inakuwaje. Akili yangu inaniambia shilingi milioni moja na ile fedha taslim. Na Alex anasema hapo ninaota ndoto za ajabu ajabu. Kila usiku nikilala naota ndoto za ajabu. Naota nimedumbukia kwenye shimo. Naota ndoto za ajabu za kula manyama nyama ya mabichi. Yani ndoto za ajabu yani. Lakini niliweza kupambana kweli kweli kutafuta mteja. Nakumbuka nilimwambia rafiki yangu nauza gari. Akaniambia shilingi ngapi? Nikamwambia milioni 8. Akaniambia Alex, unauza gari? Kwa nini unauza gari? Mbona gari yako ni nzuri kabisa hiyo? Kwa nini unauza? Nikamwambia na shida na hela. Akaniambia Alex, una shida na hela ndio unauza gari kwa haraka haraka, ni shida gani hiyo? Nikamwambia kuna mambo yangu tu yako vizuri. Akaniambia lakini Alex, mbona mimi nimeambiwa sasa hivi uende shule? Alafu Alex mamako alinipigia simu. Ananiambia upokee simu zake. Na mke wako ameenda kule, amemwacha mtoto, ameondoka. Na hutaki kabisa kusikia hizo habari. Nikamwambia bwana, achana na habari za mama. Najua kabisa mama sasa hivi anapenda sana kwa unipigia simu. Nimeshamwambia atulie, na ni kweli. Mama alikuwa ananipigia simu anataka tuongee, na mwambie mama tulia kwanza. Tulia kwanza, nitaongea na wewe baadaye. Kwa hiyo ni rafiki yangu wa karibu sana ambaye hata huyu sikumshirikisha ile jambo. Kwa hiyo anashangaa uhitaji wa fedha ni wa nini? Na ananiuliza una tatizo gani? Shuleni huonekani. Walimu wanadai mishahara na wewe uonekane. Kuna nini kinachoendelea? Nikamwambia bwana wewe, mimi nahitaji hela nauza gari. Akaniambia Alex, huwezi kuuza hilo gari. Huwezi kuuza hilo gari shilingi milioni 8 Alex. Hapana. Akaniambia hapana Alex, hebu tukutane tuongee. Tuone nini kinaendelea. Na Alex niambie nini kimetokea baina yako na mke wako kwa sababu hapatikani hata kwenye simu. Ameacha mtoto kule nyumbani. Ni nini kinaendelea? Nikamwambia nitakutafuta. Nikisikia mtu ananihojihoji maswali na kuwa na panic kweli, na kasirika sana na kuwa mkali. Alex anasema nikampigia Thumani, nikamwambia Thumani, mtu ambaye nilijua anaweza akanua gari kwa haraka rafiki yangu akanipa hata fedha. Yeye mwenyewe ananiambia nisiuze gari, ananiambia gari bado nzuri. Athumani akaniambia Alex, kuna mteja hapa mpatikana. Ilete hiyo gari. Ila hautaweza kuuza milioni 8. Tunahitaji hela ya haraka. Akaniambia huyo mtu ana milioni 4. Nikamwambia Thumani siwezi kuuza hii gari milioni 4. Akasema unachelewa. Alex unachelewa. Hiyo gari Alex nitakataka kwa gari ambayo tunaenda kumiliki. Wewe unaenda kumiliki magari. Unaifikiria gari ambayo ni ya milioni 8 unafikiria kuuza milioni 4 tupate milioni 4 tukamilishe hilo zoezi. Akili tu moja kwa moja ikaniambia eti basi sawa. Alex anasema niliingia ndani na kuchukua documents za gari, nikaondoka na gari nikaenda moja kwa moja mpaka kilingeni. Alex anasema mteja alikuja pale pale kilingeni.
sijiulizi mdeja amekuja hapa Kiningeni. Yani sikujiuliza maswali, moja kwa moja nikauza gari nikapewa milioni 4. Nimepewa milioni 4, ikabidi nianze kuuliza sasa itakuwaje? Tumeuza gari. Halafu sasa tunaendaje huko? Athumani akaniambia tuondoka na ile gari yako, kwa sababu tumemuomba kwa ajili ya kutumia. Alafu ukirudi utalikabidhi kwa mhusika. Nikamwambia sawa. Nani anaweka mafuta? Kwa hiyo nikaweka mafuta, moja kwa moja tukaenda mpaka Urambo. Kila kitu ni juu yangu. Kula na wanakula vyakula vizuri. Wanataka kulala hoteli nzuri. Na tukafunga safari moja kwa moja tukaenda mpaka kwenye makaburi kule. Makaburini mahali ambako pia nimemzika babangu. Tukaenda mpaka huko makaburini. Kijijini huko tukaenda. Tumefika huko, nakumbuka tulienda usiku kwenye mida kama ya saa 6 usiku. Tumefika usiku ule mtaalamu akaanza kufanya madawa yake, akafanya madawa yake, akaanza kusikiliza mizimu inavyosema. Lakini huku sikuweza kusikia ile sauti ya mzimu kama ambavyo nilikuwa nasikia Dar es Salaam. Huku anasema yeye anasikia sauti ya mzimu yeye peke yake. Na hata nikauliza kwa nini sasa hivi unasikia wewe peke yako na mimi sisikii, na kati kule mimi nilikuwa nasikia sauti yake. Alex anasema na mpaka sauti ya mzimu naijua. Lakini huku sisikii. Lakini mtaalamu akaniambia usikalili. Hii ni kazi yangu. Mimi ndio najua kazi hizi nazifanyaje. Basi nikawa mpole, ikabidi nitulie. Haya ni yale ambayo ndugu yetu Alex akitueleza katika safari ya maisha yake. Anasema hii ndio safari ambayo mimi nimepitia, na anaeleza haya ili ndugu zangu wa Tanzania wenzangu wajifunze kitu kupitia mimi. Alex anasema, "Niko huku nimekuja mpaka makaburini nyumbani kwetu kabisa. Lakini hakuna mwanafamilia yoyote ambaye anajua kama mimi nimekuja. Haya ni mambo ya sirini, tunayafanya sirini, lakini mwisho wa siku matukio makubwa yataonekana ya utajiri pale nitakapofanikiwa kuweza kubeba fedha zangu. Nimeshauza gari ili tuweze kufanikiwa kuweza kuja huku, na kila kitu na gharamia mimi." Alex anasema tukiwa huku sasa, na mtaalamu akiendelea na mipango yake, sauti za mizimu ambayo anasema anazisikia yeye mwenyewe na mimi sisikii sasa hivi, aliniambia ya kwamba sasa mizimu imefungua milango. Sasa mlango uko wazi baada ya kile alichoenda kukifanya kule kwenye makaburi. Kwa hiyo akaniambia sasa rudi na ushindi, narudi na ushindi kwa sababu sasa unaenda kuchukua fedha zako zote ambazo ni shilingi bilioni 1 na ile fedha nilochukua benki ambayo ni milioni 81. Nikasema sawa. Basi moja kwa moja tuliweza kukamilisha na kuanza safari ya kuweza kurudi Dar es Salaam. Nikarudi nao moja kwa moja, na niliporudi nao akaniambia basi baada ya siku 3 tarudi Kilingeni kwa ajili ya kuchukua fedha zangu. Mimi muda mwingi na chat na Athumani. Athumani ananiambia usijali, ni process tu zimekuwa nyingi kwa sababu ya mizimu yako, lakini kuna wengine mambo hayo ni magumu kama hivyo, lakini wewe mwenye magumu mafanikio yako ni makubwa. Si unaona hata yule mzee anavyosema, anasema una nyota kali sana, nyota yenye masharti. Kwa hiyo wala hata usijali, mambo yatakatwa sawa. Alex anasema nilipofika nyumbani nimevurugwa, ninapigiwa simu isivyokuwa kawaida. Mwalimu mkuu ananipigia simu. Hakuna fedha, yani hakuna fedha. Niko tu na hela ndogo tu kwenye akaunti yangu ya benki. Yani sina fedha. Tazama nimeuza gari, sasa sina gari. Unaona, na kule shule wanahitaji fedha. Nikabidi nirudi kwa rafiki yangu. Nimwambia rafiki yangu naomba unisaidie kitu. Akaniambia kitu gani? Nikamwambia walimu wanadai mishahara, wamechachama. Akaniambia Alex, mbona unasikia umeuza gari? Nilishakwambia hilo gari usiuze. Una nini Alex ambacho unafanya unatuficha? Nikamwambia wewe tulia, kuna mambo mimi nakamilisha, kisha kamilika utakuja wewe mwenyewe kuniambia. Akaniambia mambo gani Alex? Akaniambia Alex, kazi uliyokuwa nayo ndio mambo makubwa, ndio mambo mazuri, kitu ambacho umekipigania siku zote. Hayo mambo ambayo unasema ni mazuri yanatoka wapi nje kazi yako? Toka umeanza kupambana kuhusu kazi yako, kuna mambo mazuri ya kukupa fedha zaidi ya kazi yako ambayo unaifanya? Kwa nini leo unafanya walimu wanakosa mishahara na unasema kuna mambo mazuri? Mambo gani? Unalima? Kitu gani ambacho unakifanya? Unauza gari kiholela hivyo? Unaanza kutembea kwa mguu? Alex, nikaambia wewe tulia, naomba unisaidie fedha. Nisaidie fedha kidogo kwa ajili ya mambo yangu kuweka sawa. Akaniambia Alex, siwezi kukupa fedha mpaka tuonane. Nikamwambia poa, haina shida. Haina shida kabisa, mimi nita kucheki. Lakini hapo mimi yani akili yangu iko race kweli kweli, niweze kupata fedha yangu, niwalipe walimu, nipate fedha yangu, ni clear kila kitu ambacho kiko sawa. Na hapa mimi sitaki kupokea simu za mama. Ninaiwaza bilioni 1 usiku mchana, nawaza bilioni 1 tu, hadi ndoto naota habari za hela tu. Alex anasema lakini rafiki yangu hakuacha kuweza kunicheki, yani ananicheki mara kwa mara.
Na Alex anasema basi katika rafiki yangu kunicheki. Nakumbuka sikafika mpaka siku tatu. Nikampigia simu Athumani, nikamwambia vipi Athumani? Mbona kimya? Siambiwi kwenda sasa nichukue mzigo, nimeshakamilisha taratibu zote. Akaniambia hata mimi hapa nilikuwa nasema niwacheki, niweze kuona nini kinachoendelea. Nikamwambia basi poa. Athumani akanipa namba. Nikamwambia Athumani, hii namba ya nani? Akaniambia hii namba ni ya mtaalamu yule. Nikamwambia mtaalamu yupi? Mtaalamu yupi? Akasema yule ambaye anaongea na kupa masharti. Nikamwambia mtaalamu anayeongeaga yupi? Ina maana mzimu? Nikamwambia Athumani, mzimu una simu? Akaniambia wewe huwezi kuelewa, hebu piga hiyo namba. Piga hiyo namba, nisikilize mimi sasa. Ukachukua mzigo wako. Basi nikachukua ile namba nikapiga, kweli bwana akapokea. Alex anasema amepokea. Ndio ile sauti waga mimi naisikia kule kilingeni. Yaani ile sauti ya mzimu. Yaani mimi hapa nasikia sauti ya mzimu. Nikaongea naye akaniambia sasa bwana Alex, uje uchukue mzigo wako, fedha yako iko tayari, unaiacha tu fedha yako inakaa huko, njoo uje uichukue. Unajua kama akili kaanza kunishtuka kidogo. Lakini kwa sababu nafasi ya fedha imenitawala zaidi. Nilivyokata nikampigia Thumani, bwana fanya tuende. Thumani akaniambia uko wapi? Kweli tukaenda moja kwa moja tukaonana. Na kweli nilipofika huko nikakuta bonge moja la briefcase kubwa. Wakaniambia hela zako zote zimepangwa huko. Niko kweli wakaniambia, lakini hizi fedha kwa masharti unaenda kuzifungulia nyumbani. Nyumbani ndio unaenda kuzifungulia, na wakaniambia muda wa kufungua ni usiku. Na wakanieleza kuna maneno inabidi nitamke ndio ili begi litajifungua lenyewe. Ah, nikafurahi sana. Yaani nimepambana, nimetoa hela nyingi, lakini mwisho wa siku sasa hela yangu hii hapa. Ninaondoka nayo. Sina gari, nikachukua taxi na moja kwa moja kuchukua ile briefcase kwenda nalo nyumbani. Ripoti ya leo, umauni. Mefika kule nyumbani na subiri sasa muda wa usiku sasa ufike. Kweli usiku ukafika, nikafuata masharti kama niloambiwa, lakini ile begi alikufunguka. Fungu wa ile begi alikufunguka, ikabidi nipige simu. Sasa hivi simpigia Thumani, nampigia ile namba. Nilipofika mpaka sasa hivi akili yangu inashindwa kupambanua jambo kwamba inakuwaje mzimu una simu, kwa sababu sauti ya mzimu mimi ndio naongea naye kwenye simu. Ikabidi nipige, bwana mbona nimefanya kila kitu begi halijafunguka? Ule mzimu sasa ambao unaongea kwenye simu sasa hivi ukaniambia, Alex, ulifanya kama tulivyokuelekeza, masharti yote ulifanya. Embo Alex, inabidi baada ya siku mbili uje kilingeni. Njoo kilingeni tuweze kujua nini shida, kwa nini hela zako imekuwa changamoto hivyo kupata. Kwa nini si wakati tunafanya kazi kwa urahisi, kwa nini wewe imekuwa ni ngumu Alex? Embo njoo bwana, hizo fedha zako inabidi uzipate usolve matatizo yako. Ndivyo alivyoweza kuniambia. Nikamwambia sawa. Lakini rafiki yangu akawa ananipigia simu, Ikabidi niweze kuonana naye. Alex anasema rafiki yangu akasema nakuja hapo hapo nyumbani. Alex anasema rafiki yangu amekuja nyumbani, alishangaa. Alex anasema yani mimi mpaka sasa hivi nazungumza kwa habari ya kwenda kilingeni, kwa habari ya kupigania fedha ile bilioni moja ambayo niliona. Nimesha pambana kweli. Alex anasema kwa sababu nimeuza gari kwa hela ndogo. Tumeenda mpaka kule nyumbani. Matumizi yamekuwa makubwa. Kuna sadaka ambazo nikaambiwa nitoe. Hii sadaka kwa ajili ya mizimu ya kwangu ambayo iliweze kukubali. Nikawa nimetoa. Yaani vitu vingi, kwa hiyo mpaka nikafika hapa nyumbani siku chache tu nikawa nimeuza TV. Mtu akaja akachukua TV kwa bei ndogo kabisa. Mwingine nikawa nimeka appointment na aje achukue friji, anipe fedha kidogo mpaka nimeanza kuuza vitu ndani. Na hapo sasa kwa sababu ya kudaiwa kule shule hali imekuwa ni tete. Ilibidi nionane na mwalimu mkuu, nikachukua fedha zote ambazo zilikuwa kwenye akaunti yangu na zilikuwa ni ndogo, nikampa angalau akawatulize walimu. Nikamwambia na kitu napambania, sasa hivi mambo yatakuwa safi. Kwa hiyo yani sina kitu hapa nilipo, akaunti zangu zote sina chochote. Na mpaka naanza kuuza vitu ndani, yani sina kitu. Rafiki yangu akaniambia wewe kuna nini? Nikamwambia na shida na hela. Akaniambia mimi ni rafiki yako. Tumechoka mbali. Najua jinsi ambavyo umepambania ndoto zako. Mimi sikupiera bila kuniambia ni biashara gani unafanya. Yaani hata kama unafanya biashara haramu, niambie. Sikupi fedha, unajua na uwezo kukupa fedha. Lakini siwezi kukupa fedha kama hutaniambia unafanya biashara gani. Biashara gani ya siri ambayo unaifanya? Sikuweza kumwambia kwa urahisi. Akaniambia sikupi hela. Na nakumbuka aliweza kutoa fedha kiasi kama cha milioni 3 hivi. Akaniambia fedha hizi hapa. Naweza nikakupa, lakini Alex siwezi kukupa hela.
mpaka uniambie nini unachofanya. Sikuelewi. Umemfukuza mke wako. Mke wako amemtelekeza nyumbani mtoto na ameondoka. Mama yako anakupigia simu hupokei, unasema uko busy una mambo unafuatilia. Utampigia. Anazidi kusubiri, haelewi nini kinachoendelea. Nini kinachoendelea, Alex? Alex anasema ndipo nilipoona sina sababu ya kuendelea kumficha rafiki yangu. Kwa sababu akinipa hii milioni 3 yake sasa hivi ambayo yuko nayo, ina maana mimi nitaenda kusolve matatizo mawili matatu. Lakini fedha mimi nayo, nayo bilioni 1 na hizo fedha kadhaa nazo. Sina shida mimi. Ena nayo. Ni kwamba tu bado sijaipata mkononi. Ndipo ambapo nilikaa na kuweza kumweleza rafiki yangu. Oh, rafiki yangu kaniambia, Alex umetapeliwa. Nikaambia hapana. Sijatapeliwa. Wewe, mimi niko smart. Mimi ni msomi. Unanichukulia poa. Akaniambia, Alex umetapeliwa. Hebu nionyeshe hilo begi. Nikaenda chumbani kamaonyesha. Akakwambia begi linafunguka usiku. Litafunguka lenyewe. Alex, hili ni begi ambalo lina namba. Huwezi kufungua mpaka wakupe namba walizofunga. Yaani bado nikawa nasema, hivi ni vitu ambavyo ni vya tofauti, huwezi kuvielewa. Huwezi kuvielewa, hapa tunazungumza habari ya mizimu inavyosema. Sio kwamba begi yetu lina pin code. Hapa tunazungumza habari ya mizimu. Mizimu ndio inayofungua begi. Yuko maskini Alex, umetapeliwa. Alex, umetoa fedha zote benki? Nikaambia fedha yangu ipo wewe. Ndipo aliponiambia, Alex umetapeliwa. Sasa mimi, yani kama ni mtu ambaye nilikuwa nimefungwa akili yangu mbali sana. Na akaniambia, maskini Alex, huna hata uelewa sasa hivi ninachokizungumza. Ila kuanzia sasa utaelewa ninachokizungumza. Sielewi. Alipoendelea kuniambia, Alex umetapeliwa, umetapeliwa, na akiniambia hizi ni njama za matapeli, ndipo akili yangu kama ikaanza kurudi sasa. Yenye akili yangu kama nikaanza kuona kama kuna kitu kiko sawa. Nikawa najiuliza, mbona mimi nilikuwa naongea na sauti ya mzimuni? Mbona mzimu una simu? Akili ikaanza sasa kama kuamka. Nikasema, jamani, niliambiwa niuze gari na wakaniambia mteja amepatikana. Na wao ndio wakachukua hilo gari na tukaenda nalo mpaka kule Urambo. Akili kachanganyikiwa. Rafiki yangu akaniambia, relax. Tulia kwanza. Nikaambia, iwezekani? Haiwezekani. Yaani kama nilikuwa niko usingizini nimelala. Yaani nilikuwa niko usingizini nimelala, yaani ndo naamka. Yaani kama nilikuwa naota ndoto. Sio, nilikuwa wapi? Sasa akili yangu ndio inarudi kawaida. Alex anasema, yani pale akili yangu ilipokaa sawa na kugundua kama haya yote nimetapeliwa, nilichanganyikiwa. Nilichanganyikiwa kabisa. Haya anatueleza mpendwa wetu, rafiki yetu, anaitwa Alex. Kwa nini Alex anatueleza haya? Watu wengi katika maisha tunaishi leo utapeliwa. Je, ni kweli ametapeliwa au kuna namna nyingine ambayo hatuifahamu kwamba kweli fedha zake atazipata? Au nimechezea mia rafiki yake kuhusu kwamba umetapeliwa? Basi kesho tutaendelea kuyafahamu zaidi katika haya ambayo ndugu yetu anaitwa Alex akitueleza. Asante kwa Airtel Tanzania ambao amenipa nafasi siku njema ya leo. Basi wewe, ili uwe mjanja, basi unatumia mtandao wa kijanja, na hii ni Airtel Tanzania ambayo yenyewe sasa hivi ina kasi zaidi, na inazungumzia Airtel Super 4G ambayo hii ina kasi kwenye kila kitu unachokifanya. Ni kwambie, unapo download, unapo upload kazi zako, unapo peruzi kwenye mitandao ya kijamii, nataka nikwambie speed Airtel Super 4G hii ni kasi kweli kweli. Hakuna mkwamo, hakuna kuscratch. Unangoja nini? Hamia Airtel Super 4G uweze kuipata hii kasi. Na nikukumbusha tu wewe ambaye sasa hivi unabadili line yako kuwa 4G, basi una zawadi yako. Zawadi yako kwanza ni GB 7. Hizi unazipata bure kabisa, na yenyewe utaitumia kwa speed ya Super 4G. Airtel the smartphone network. Asante mpaka siku ya kesho, ambako kesho tutakamilisha mkasa wetu wa ndugu yetu anaitwa Alex. Mimi ni Veronica Frenki. Shukran that is ikufikia wewe msikilizaji mpenzi wa ripoti ya leo. Ripoti ya leo, maoni. TikTok Capital E.